kwanza mazebi fupi leke damn date na fupi get test drive. Hey bro, lazima upita na hiyo mali kwanza nipelekee inje. End game tu ya kudate hakuna story ya marriage hapo. Na what if ni the one? The one atakuja ukiwa na do. Ai, akisema nipeleke date kwanza na mpeleka date ndio lakini place takwa. Utampeleka kwa mazebi. Ligi yake. Lakini like chezi spend more than vao. Before ni kula hiyo mali bro. Mi ni dhana kukula ama na kukula ama tunakulana. Wewe uzi ni kula eh. Mademo natakanga mapenzi patient. Basi si watafute misiko huko man. Unajua hii kitu ni kujaribu. Okay. Heri ukuwe rejected lakini usijaribu. I wonder. Unaweza peleka dem date. Kama unajua utakula. Mwingine tunaanza usiku. Dem naweza mpeleka date kwanza. Si hata ameniambia hata hizi ni pea. Wewe punguza bangi, punguza bangi. Hapana. Bona. Kwa nini end game ya kudate dem sign? Si benefit mdema anakupea sign kukulana tu. Kujia kuuma. Meanwhile, nampeleka date. Tuna vibe. Nampigia vibe moja wazima ajawai. Ajaipatiwa na mse. Eni. Unajua hii kitu ni kujaribu. Heri ukuwe rejected, lakini usijaribu. Erukwe rejected, lakini usijaribu. My lord, I wonder. What if ya natry kukuwenye kuona kama uneza, unajua kawa ni mse responsible? Hakuna story ya responsibility. Why? Unajua, sometimes madema naeza kupima hata kupe. Ndo at least aoneka uta make effort. Hakuna story ya kumake effort. Uyo jamata tuwa uyo uyo. Sahi hakuna saa kuliza maswali mingi. Simply tu moja. Kama ni no, una push on. Kwani niko ijingine? Hautamuuliza kata kupe, utaenda kujaribu kuna kata kupe. First, impression tu yangu tu ni vibe tu. Ni vibe tu kwanza, abambike na vibe yangu kwanza. Eh! What's happening? Unajua kwanza madame, wanapenda tu mtu mtrue. Amuka ndo ufanya kazi. Aje, si unajua sometimes dame anataka boys ambembeleze. Unajua the worst thing dame anaweza kuambia ni no peke yake. Okay! Wezi yani at least kwenda kubatisha, amekwambia hapana, lakini uende na strategy. Wewe sasa ina idea yako end game ya kudate ni nini? Wewe miss you lizwi. Kwa nini nimebambo? Sasa hii ukiambia mtu kama ako age 23, end game yako kudate ni nini? Pengine ni marriage. Unajua unaweza kuona sia marriage. Hakuna story ya marriage bda. You are gay. Na what if ni the one? The one atakujokiwa na do. So atakaa amekwambia atakupea na mpeleka tu. Date inaweza kuwa hata ni place tu fulani. Meshika kadaso. Daiso. Makribs. Wadhuipi. By the way, unajua mangeos. Ngeos by the way, anaweza kupenda hadi bila ganji. Hii ni urangi ama ni nini? Hii ni maajabu. Unaweza peleka damn date ukijua hautakula. Ina depend sasa ni kumkula ama kukula. Kumkula. Kumkula. Sasa wewe. Watu wamenizoea hivyo, si ndio? Unaweza peleka damn date ukijua hautakula. As you know ma. Haiwezi make. Zi, haiwezi. Kasi mkuli atuendi date. Kwanza mazebi fupi like a damn date na fupi get test drive. Test drive as in? Hey bro, lazima upita na hiyo mali kwanza nipeleke inje. Kwa mwanaume, si atoke hapo inje atuone kama anaweza hii kazi. Na what if sasa ukimpeleka date ndo sasa atakuwa sure atakuwa umemconvince? Mwanzo kuna different types of actually ladies. Kuna ile mwanadai umpeleke out ndio akupe hiyo mali. Na kuna ile mwanadai tu umpeleke tu out ajinaisi. Na uzi jua, so inafuu na kula yoma lindu na mpeleka out. Na nilikuwa nimewawon. Kujo kuna matema ataka kubembelezo kiasi. Kazi. Don't simp bana. I've never done that. Kama sikuli, iyo date atuendi basi. Older. Sasa ninaona tunaenda kukua watu plali fucking. Na what if sasa like amekwambia no, lakini ukimpeleka out, atakubali what if you never know. Sasa itadependa place ndampeleka. Unampeleka wapi? Ai, akisema nimpeleke date kwanza, nampeleka date ndio lakini place itakuwa eh. Unampeleka kwa mazili. Karibu customer, karibu customer. Ligi yake tu eh. Lakini like chezi spend more than vao. Aki amuki ni mambo kani? Mimi ni dana kukula ama na kukula ama tunakulana. Wewe uzi ni kula. Kwani niko kingine? Na sasa nikuulize unaweza George dem atakuwai. Si reaction yako tuna dem day 1 unajua tu wewe utakula mukuli. Unajuaje? Unajua day 1. Hata bana kwezi. Kuna unatokana na dem hivi. Una 25 na kukulana hapo. Ndio umelike content. Don't forget to subscribe, comment and like this video. Unaweza peleka dem date ukijua hata kupend eventually. Ngori. Easy normal. Sorry. Bona. Sa mbono invest kwa kitu unajua itakuprofit hapo mwisho. Oh man.
Mwenyezi wangu. Na kama amekuja na zile vibes za kukuambia like mnaweza kuwa mabeshte mtakuwa mnasaidiana sana in the future. Kusaidia na aje sasa? What? What kind of concessions? Who wanna choose rejection of a friendship, man? Personally, ngori sisi mpeleka juu. Okay, unajua unaangalia tu vile kuna move, vile tu vibe iko. Kadi demo akukupea atakupea. But ukiona kadi demo adai, si unatoka tu die. Who believe in persistence? Persistence, yeah. Sikwenda manze kumprovia like you are worth of these things, manze. Zi, buda, mi sina time ya kuprove ati ya tina mpenda manini. Kwa demo natakanga mambo is patient. Basi si watafute misiko huko, man. Yo! Yo, mzuri! Ukiona ata kujenga, yu utapeleka. Lakini kuhu kushua hapa hivi upati shit. Yacha tutu baki status viewers. Tumeshanga sana. Ebu niambie ni, niyaju uneza jua dem. Atakosa kukupele. Okay, probably unangalianga na flow ya vibe. Okay, unapatanga mki chat na demu narusha asa. Sneaky. Kama gani? Kama gani? Azi, sometimes unaza muomba tu, like in the middle of convo, unaitu vile atariyaki. Probably ya kikujenga negative answer, kiona hapo unajua tu, opposite ziko dash. But probably mkianza kuveba kwambie, maybe tegea, tunaeza, hapo inaka kuveba flow fit. Si, na semanga siku ya kwanza tu ya nipapatanga. Aje? What are my chances of hitting? Naulizanga tu chances zangu za kuhit. But si dema naweza kupima kwambie zero chances. Namuuliza nitazirahisi aje zifike 70. Wewe ni kauchokozi gani unaikanga hapo ndani ndio ujue rada ni gani? Ah, si una mtisha hivyo akujenge. Ukiuma nje sasa ni sahi na uma nje na wewe unaenda kabisa. Madam nime notice wanapenda boy yako persistent. Unajua unaenda ni ile fest fulani, unaweza mpeleka date. Unajua hapo sana naanza kuona boys uko serious. Ah, man, time ya kufikirianga sasa mimi ndio sina man. Siku nyingine nime save number. Ukinipima ni hivyo tu na delete na tunaenda next.